Usishike pesa kamdhalau mwanaume. Mungu atakulaani kwa sababu yule ni kichwa cha familia. Sisi tumeitwa wasaidizi na wanyenyekevu, sawa? Pia unampa mume wako hela, hajaacha hela, unatoa kaela akakwako kwa kwenye mtaji kwa faida. Mwambie mama fulani, mume wangu leo hajaacha hela. Mungu atakudhalau na wewe utajidhalaulisha kwa mwenzako kama tumeitwa tuwaheshimu wanaume. Sawa? Amina. Sisi ndio akufiche.